Mudorome mono ure ukurekanete ta Steven Muremi, nore arare mwede wa hoteli mwena wa Muridoko kantine ya Kirinyaga, arakoriro emuko na mwere wake guthikwo irimaini. Mwikuiro wa gikogeke, arere kana gukorwo emurata wa hakuhe wa Steven, nore maraiguithanirie kwa njiriria ya biashara. Huyu ameuawa hapa, anaitwa Steven Muremi. Huyu mwenye amemuua, mwenye mshukiwa, alimdanganya, anataka waweke kazi pamoja. Alipomdanganya, sasa ndio huyu kijana huyu Steven Muremi akunja. Alipokuja kwake, sasa ilikuwa on Saturday, masaa ya jioni. Hapo ndipo alipotea, tukampigia simu, tukamkosa, akapotea. Sasa ndio jana tuliamua kuja kumtafuta kwa huyu rafiki yake. Rafiki yake kulingana na statement zenye alikuwa anatupea, hazikuwa zinaelekana. Thutha wa Steven kwagana mihango ya kumusheria kuringa ihiga, aratana athuri a nyumba ikumi niguo maroire ikinya ria kumusharia kuria aikaraga. Sasa tukaita in charge, tukawapea hiyo mainchanji wa kijiji, tukaongea hiyo maneno na inchanji wakaamua tufunje nyumba yake juu alikuwa hakuwa masaa ya jioni. Ilipovunjwa tukiwa tumeshirikiana na inchanji na wazazi wa huyo kijana, haikuonekana, lakini ikasuspektiwa anaweza kuwa kwa shimo septic. Aikari ni maroire ikinya ria kuhura ripoti kuri forithi niguo mone uteithio, na hau niguo mara thikuririe mwiri wake. Tuka suspect kuna kitu inaendelea hapa, ndipo tukaenda polisi, tukapiga ripoti, alafu tukaambiwa tukuje leo asubuhi juu kulikuwa usiku sana. Tulipokuja asubuhi tukachukua maaskari wakanja na wakachimbua hiyo shimo na tukapata mwili wa huyo kijana. Ona gukiri oguo, aikari aya ni matigetwo na kimako kinene thutha wa gĩko gĩkĩgwĩkĩka, makiuga mwanake ũyũ ararĩ mũhoreri. Sisi tumeshtuka sana wakaanji wa kijiji ya Muridoko kwa sababu hatujaona kitu kama hiyo imetendeka saa hii. Hata tumesangaa sana kwa sababu huyo kijana, hiyo kesi ilikuwa kwake. Kijana alikuwa mtulifu sana, mpole, anaendanga kanisa. Hata huyo rafiki yake walikuwa nakuja kanisa na yeye. Hadi ni Haota na TV, niejitikaga mugure wa Gikonyo.